tumeshukuru mwenyezi si mungu wapendwa uh, uh, watazamaji wa kipindi hiki cha biblia usema tumewakaribisha sana ili tuweze kujifunza pamoja kwa sababu hii ndio mafundisho ambayo itakusaidia hujue mapenzi ya mungu ni hapi kwa hivyo tunapoingia eh, kabla hatujaenda katika kipindi cha leo topic cha leo ningependa tuwakaribishe mimi naitwa moses ongoro na wenzangu pia nami ni elizabeth mdeheri karibuni katika kipindi hiki asante mimi ni mwalimu wa mweri nami napenda kuwakaribisha kwa sababu kipindi hiki kimekuwa ni cha kipekee kwa kufundisha kila mmoja wetu jisikie ya kwamba uko miguuni pa yesu ujifundishe neno lake karibuni ante nami ni mwalimu wafula wa siaya nazidi pia kukaribisha ewe mtazamaji wetu mpendwa andamana nasi hadi tamati tujifunze eh, mafunzo kutoka kwa biblia na tuombe baba wetu sheju binguni tunakushukuru umeweza kutulinda tangu sabato iliyopita hadi tumefikia tena sabato hii ya leo bwana umekuwa pamoja nasi wiki nzima mahali ambapo tulitenda kinyume na mapenzi yako bwana uweze kutusamehea tunakushukuru kwa ajili ya fursa hii ya leo tena ambayo umeweza kutuandaa kwa ajili ya mafunzo bwana tunaomba weka maneno yako katika vinywa vyetu ili yale yote tutakayoweza kuyanena yasiwe ni yetu bali yao yametoka kwako na yapate kibali katika kiti chako cha enzi mbariki pamoja na watazamaji wote ambao tutakuwa nao uweze kuwapa usikivu wako mwema roho wako akiwa kiongozi na mwalimu wetu bwana nimeomba haya machache kupitia kwa jina la mwanao yesu kristo mwokozi wetu Amen. Amen. kwa hivyo mtazamaji naamini ya kwamba umekuwa ukitufuata unyo kwa unyo tulianza na kurudi kwa yesu kristo mara ya pili tumeona yesu kristo aliahidi ya kwamba atarudi mara ya pili kuchukua watu wake na kwenda binguni kukaa tuone baba tufurahi na yeye na pia akatoa uh, akatoa conditions Eh, akatoa mawaidha yale ambayo inatakana pia uweze kutimiza siku ile atakapokuja lazima uitimize apate kama ulikuwa wanashika amri za mungu na akawambia watu usiposishika hizo amri hautaingia katika ufalme wa binguni na tunaona yesu alisema jam, uh, uh, kitu kimoja katika kitabu cha luka uh, luka 6 uh, aya 46 sita inasema hmm na kwa nini mnaniita bwana bwana lakini hamyatendi nisemayo hmm? hapo hiyo ndio swali ambayo yesu anauliza kwa nini watu wanamuita bwana bwana na hawayatendi anayesema sasa tumekuwa tukijuliza yesu anasema nini tumepata yesu alikuwa anasema ukienda kwake atakufundisha usike amri za mungu na hizo amri za mungu ndiyo tumekuwa tukisema ya kwamba lazima tujifunze tuone yesu anasema nini kuhusu hizi amri za mungu amri kumi kwanza sabato uliopita tulianza na amri ya kwanza yesu alifundisha amri ya kwanza katika mariko kumi na mbili tukapata yakwamba akasema mungu ni moja baba ni mmoja ama walimu Hebu amri ya kwanza kabla hatujaingia <laughs> katika hii amri ya pili jambo gani kubwa ambayo yesu ama bwana alisema kuhusu amri ya kwanza mwalimu tuweze kurejelea katika kitabu cha kutoka mm -hmm. ishirini mm -hmm. fungu lake tusome la pili anasema mm -hmm. kwamba mimi ni bwana mungu wako mm -hmm. lilia kutoka katika nji ya misiri mm -hmm. katika nyumba ya utumwa mm -hmm. fungu la tatu usiwe na miungu mingine ila mimi mm -hmm. sasa hapa mwalimu mungu anaasistisha anaonyesha kwamba hakuna kitu chochote ambacho kitakacholinganishwa na mungu mm. anasema kwamba anaye inamiwa anayepewa ibada ni mungu mungu alisema kwamba yeye aliyetukomboa kutoka katika ulimwengu wa gisa. Mm. mwanzo ule samani zile mm. hatukuwa na ufahamu wa kumwabudu mungu hata mm. katika kila kabila lilikuwa na miungu yao mm. lilikuwa linaabudu mm. na mungu kwamba alitukomboa mm. kutoka kwa vitu hivyo ambavyo havikuwa na sababu yeyote mm. kuweza kuabudiwa sasa amesema kwamba yeye ndiye mungu peke yake peke, ndiye anayefaa kuabudiwa hamna mwingine ambayo utakayelinganishwa awe kiongozi wa kanisa awe kiongozi wa taifa huyo hafai kuweza kuabudiwa ni yeye mungu aliyetukomboa ndiye tunaye mwabuni mwalimu kwa hivyo kulingana na amri ya kwanza bwana anasema Usi, mungu ni uwe na mungu mojamunuoja uwe na baba mtakatifu mojabmoja hivo kagin kando ingine mwanadamu basi una miungu mangapi munuawili atis uh, amri ya kwanza bwana anasema nini kuhusu amri ya kwanza sasa tunataka tuangalie bwana anasema nini kuhusu amri ya pili kwa sababu swali ambayo yesu anauliza kwanini mwaniita bwana bwana na hamuyatendi tendi? Ninayo yasema sasa kulingana na amri ya mujibu ya amri ya pili bwana anasema nini mwalimu wase asante uh, sana mtazamaji um, tunaendelea kufunza funzo kuhusu amri za mungu ama tunachambua zaidi amri za mungu zinatufunza nini leo hii tukiwa katika amri ya pili ambayo nitakuelekeza moja kwa moja katika kitabu cha biblia kutoka mlango um, wake wa ishirini kuanzia aya nne hadi sita inasema hivi usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia usivisujudie wala kuvitumikia kwa kuwa mimi bwana mungu wako ni mungu mwenye wivu nawapatiliza wana maovu na ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao sita nami na warehemu maelfu, el, maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu naam hapo tunapata ya kwamba bwana mungu mwenyewe anakataza mtu kusujudia sanamu lakini tunapata ya kwamba kuna wenzetu ambao wameenda hatua wamechukua picha za mfano wa yesu wameziweka katika nyumba zao na wengine hata wameziweka katika eh, eh, makanisa sehemu ambazo wanafanya ibada lakini kulingana na amri hiyo ya pili mungu mwenyewe anasema tusijifanyia sanamu ya kuchonga wala mfano wowote kinachofanana naye na pia tunapata wengine wamechukua sanamu wamejitengenezea mifano ya mariamu hiyo ni mfano ya kuinamia sanamu na wengine pia wametengeneza sanamu mifano ya yusufu yote hiyo ni mifano ya senamu na mungu anasema kwamba tusijifanyie mifano ya vitu kama hivyo ningependa pia msikilizaji mtazamaji mpendwo tuangalie katika kitabu cha kumbukumbu kumbu la torati nne tano hadi kumi na tisa tuone inasema nini kuhusu juu ya kuabudu sanamu inasema hivi jihadharini nafsi zenu basi maana hamkuona umbo la namna yoyote siku ile bwana aliyosema nanyi kutoka kati ya moto msije mkajiharibu nafsi zenu mkajifanyia sanamu ya kuchonga wengine wamechonga sanamu kama vile livyosema hapo awali wamechonga sanamu ya yesu sanamu ya maria sanamu ya uh, yusufu hapa biblia inasema mmkajifanyia sanamu ya kuchonga mfano wa sura yoyote mfano wa mwanamme au mwanamke kwa hivyo mwalimu hapo <laughs> <No. laughs> sasa ume naona kama unaingia una, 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 una katika ile eh, kitu naitwa mm -hmm. eh? Deo. Kwa sababu abri ya pili mungu anasema usitengeneze sana sanamu ya kitu chochote eh? kitu chochote kwanza kwa sababu ameleta kuna mamawili pale kuna kutengeneza sanamu na kuna kusujudia sasa mara ya kwanza hii tunat, uh, tunataka tuangalie hii mambo ya sanamu eh? ambao mungu anatakata katika amri ya pili anamanisha nini na natumetuleta uh, vizuri ambao sasa tunaanza kuona kutengeneza sanamu hii hata sana, sura iwe sura ya mwanamke ama sura ya mwanaume <laughs> mwalimuwaliza hapo nini labda <laughs> nilitaka tu kunikuwa najiuliza wakati mwalimu anazungumzia juu ya neno hilo ambalo mungu alikuwa anawaambia waisraeli kwamba hamkuona umbo lolote sasa mjihadhari msiende kufanya mfano wa kitu chochote cha mwanamke au mwanaume hmm mkasujudia kwa nini nilikuwa naangalia isaia arobaini mstari wa ishirii na tano inasema mtanifananisha na nani basi nipate kuwa sawa naye asema yeye yeah, yeah, aliye mtakatifu kwa maana hafananishwi na yeyote hata walipokuwa akiongea nao mlimani akwa ameonyesha umbo lolote ilikuwa tu sauti peke yake hasa sauti yani, tafanya wende uchonge yani kuona wakati ule ambao mungu anaongea na watu wake hawaoni sura ya kitu chochote hawaoni lakini baadaye unaweza kuona, kuona watu wanaabudu mungu lakini wana, wana sura ya vitu hey, ya masanamu mbeleamasanamu <laughs> <laughs> na sasa hebu tuangalie kitabu cha jeremia hmm. sura ya kumi nataka tusome na wewe mtazamaji wetu kwanzia mstari wa kwanza mpaka wa sita nitasoma hmm enyi nyumba ya israeli lisikieni neno awambialo bwana bwana asema hivi msijifunze njia ya mataifa mwalimu hapo hmm? ningependa uitengenezeutengeneze vizuri eh. eh. nani ana anaongea pale anayeongea sasa ni bwana na, eh. na na bwana katika luka Eh, sita ayo, baini, se. sema, kwa kwanini mnaniita bwana bwana uh -huh. na hamuyashiki asemayo sasa hapo huyu, anasema, nini anasema enyi <laughs> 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 nyumba ya israeli mm. isikieni neno awaambialo bwana huko alisema amsikii hapa mm. pia anasema msikie mm. analo sema bwana akiwambia mm. bwana asema hivi msijifunze njia ya mataifa wala msishangae kwa sababu ya ishara za mbinguni maana mataifa hushangaa kwa sababu ya ishara hizo maana desturi za watu hao ni ubatili maana mtu mmoja ukata mti mwituni kazi ya mikono ya fundi na shoka yaani hawa watu wa mataifa ikiwa sasa wewe unasema wewe ni mkristo basi ukiwa na hali hii ya masanamu we bado ni mtu wa mataifa Sababu mm. anasema hapa ya kwamba watu wa mataifa wanachukua mti anachukua shoka anaenda kukata mti kazi ya mikono yake mm. unaona mti ambao umemea sasa mm. au ndio desturi zao watu wa mataifa malimu, kazi ya mikono malimu, ya fundi mwalimu mm? hapo unapoingia pale <laughs> Anasema kuna desturi ya watu wa mataifa. Ya. Yeah. Yaani kutengeneza hizi masanamu ambao tunaona hata siku hizi ilianzishwa na watu wa mataifa. Wa mataifa. Kanisa la watu wa Mungu ha, Mungu hawajawajawapa kuna wakani pia kupatia ruhusa. Hata ndio unaona Yesu na wanafunzi wa Yesu e. wakina Petro hakuna, hawaku, ha, hakuna siku ungeona yeye na, na sanamu aidha <laughs> kwa nguo ama, ama kwa ushingo. Eh ama ametengeneza ama, ama anatembea na sanamu ya Yesu kando kwanza. Kwa sababu hiyo si, ni tabia ya watu wa mataifa. Wa mataifa. Ni jambo lingine tena ungeongeza. Sasa ningependa mm. tu tusome na yeye, mm. tusikie maneno. Mwalimu eh, kabla hujaaingia pale. Mwalimu yeah. uh, uh, Gladstone. Naam. Naona kuna kitu hapa ambao pia inaku uh, unataka ku kuasha hapo. Unajua nilikuwa nafuatilia katika kitabu kile ambacho mwalimu kwa sisi alisoma mm. katika Exodus eh kutoka ile 20. Mm. Mhm. Mm Anasema kwamba wala ambao utenda hao utenda hayo, mm. kuchonga sanamu. Mhm. Mm mungu anasema wanamchukia uh kwa hivyo wewe unapopatikana na sanamu na umeichonga mm. wewe unamchukia katika fungu lililofuata mwalimu wa hakuwa na muda wa kusoma alisema ya kwamba mimi nitawarehemu mm wala ambao wanaonipenda mm. wanaozishika amri zangu wanaoyashika maagizo yangu kwa hivyo tunaona ya kwamba mwalimu uh, elizabeth anaposungumzia ya kwamba mtu anachukua shoka mm -hmm. anaenda anakata mm -hmm. muti mm -hmm. anauchonga mm -hmm. anautengeneza kitu ambacho kinafanana mfano fulani na mwalimu wasiaa amesoma ya, ya kwamba mm -hmm mungu alionya sana mm. musichonge kitu kinachofanana chochote mm. iwe mfano wa mwaname mm -hmm. ama mwanamke yani mfano wa mwanamume kama ni Joseph hata hata yesu mwenyewe <laughs> na kama ni mwanamke mfano <laughs> manamkefanaan mariamu tunaona ya kwamba nionya kubwa sana labda uh -huh. tusome katika kitabu cha ja, uh, isaya

kuabudu ya mikono yao mm. vitu vilivyofanywa kwa vidole vyao wenyewe mm. fungu la latisa mm. anasema uh, mtu munyonge huinama mm -hmm. na mtu mkubwa kwa hiyo usiwasamehe mm -hmm. hey, kali sana mwalimu yeah. anasema ya kwamba watu hawa uchukua sanamu hiso mm. kasi ya mikono yao mm na anasema mungu anasikitika anasema nchi yao imechaa masanamu kama tuseme uh, hapa kenya mungu akitazama ataona mwalimu masanamu ni mamilioni, yeah. mamilioni. nakumbuka siku moja katika kipindi ambacho kilionyeshwa katika rungu ninga ya citizen mm. kulionekana mtu wa, wa, ameleta vinyago mm -hmm. vimechaa mm. akuje kuwahusia watu mm sanamu simechaa mungu anachukiswa sana napoona katika nci ambayo ametukomboa katika giza mm -hmm. tukiwa na masanamu ambayo tunaweka katika manyumba yetu mm -hmm. tunatundika katika nyuta zetu mm -hmm. tunaweka katika makanisa yetu hiyo haikupaliwe mm -hmm. na ndio sababu mungu anasema kwamba watu hao wanafanya kazi kwa mikono yao kwa vidole vyao mm -hmm. na kutengeneza sanamu za kuweza kuabudu mungu anasema mtu mnyonge anaenda hapo ananaa mm -hmm. mtu mkubwa katika mamlaka hata president mama, wale ambao ni waheshimiwa wanasema hivyo wanasema ya anasema hata mtu mnyonge mm -hmm. anainamia na mtu mkubwa ujihiri anaenda hapo kwa unyenyekevu mm -hmm. anainamia kitu kisichoona mm -hmm. kisichosungumza <laughs> mungu anaonya didi ya hiyo mwalimu anasema ah. kwamba ni hatari kubwa sana mm. kuweza kuvinamia na kuvisujudia asante hapo kuna mahali mwalimu elisa alikuwa uh, anaendelea nayo nayona eh, kabla ya mwalimu waseaa <laughs> ku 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 kuongeza jambo nilikuwa nataka atimili, uh, akamilishe hiyo oana uh, yeremia hiyo kumi ksabu eh, tumeona mungu anasema wameitengeneza masanamu ya sura ya mwanadamu hata zingine pia wanasona mm. sijui mwalimu elisa Fundi jerani Yeah. mstari wanne mm. nikiendelea kusoma tusome na wewe huupamba kwa fedha na dhahabu huukaza kwa misumari na nyundo mm -hmm. usitikisike mfano wao ni mfano wa mtende kazi ya cherehani hawasemi hawana budi kuchukuliwa kwa sababu hawawezi kwenda usi waogope kwa maana hawezi kutenda uovu wala hawana uwezo wa kutenda mema mm. <laughs> na mtazamaji wetu tunasistiza hili jambo kwa sababu ni chukizo sana mbele ya macho ya mungu mm. we unaona mtu anaenda kukata mti anaenda kukuwafundicherehani anashona nguo anavalisha wengine hata wanaweka msalaba mm. eh, kwa mavazi yao hiyo mm. ni sanamu ya yafundicherehani di anaenda kutengeneza mm alafu hii sanamu inapochongwa inapambwa kwa dhahabu inafunikwa funikwa mm. lakini ndani kitoa ni muti mm. ni fedha ambayo imeharibika haina mm. maana alafu anasema wanaibeba inachukuliwa maana itembei yaani mwalimu uki mm. okay, tuseme kama hapa tuko katika kanisa hapa mm. nitengeneze nini sanamu kubwa ya maria mm. nitundike pale kesho nikirudi nitapata imetoka hapo itakaa hapo nanesema Lakin... kuwa wanakaza na misumari wakipiga uh -huh. nyundo mm. ingekuwa inasikia basi ingelia mm. na <laughs> kitu kimenishangaza mwalimu mm. <laughs> wakati mwalimu gradsoni alikuwa anaelezea juu ya kile kitabu cha isaia mbili nane na tisa mm. ya kwamba mtu mnyonge anaenda pale kuisujudia mm. na mtu mkubwa anaenda kujidhiri yaani anajishusha mbele ya sanamu kujidhiri ni kujishusha yaniknamacho ina ya, macho aionib sasa wewe umesoma tu vizuri hmm. eh? wewe umesoma hmm. unaona mbingu na nchi hmm. unaona jua linavyoenda likitua kuna hmm. alie liumba hii sanamu yenye aina macho aisikii unaenda kujidhiri mbele yake mungu ataacha kuchukia <laughs> sana <laughs> Maybe mwalimu <wasiana> ku <laughs> ningependa mm -hmm. pia maliu wasea aongeze jambo nine pal unajua msikilizaji ni iinijambo ambayo ya kwamba unaposhika hiyo amri ambayo inakukataza sa ya sanamu utaingia katika wa milele lakini unapoivunja pia utaipata kiboko ndio sababu tunajifunza mambo haya na bibilia ya kwamba ii sanamu zimetengenezwa na mkono ya mwanadamu na sio mkono ya mwanadamu tu hizi zimetengenezwa na watu ambao hawajui mungu sijui kama walimu kuna factory kuna kanisa yote ambayo iko na faktori haina haina ni watu wa mataifa ndio wanatengeneza hizo vitu uh -huh. kujinufaisha kmwanakuuzia kama mkristo unanunua huyu ndi mko wako huyu ni yesu wako yeye <laughs> aona yesu na sababu nadsababu tunaita yakamba wala mm. mungu yeah. tuwe na akiri yeah. manake tunapoenda kuvinunua hivi <laughs> na kuviinamia mm. vina nini faida gani kwa mkristo mtu ambaye ni mcha mungu, ambaye tulie na mungu aliye hai <laughs> mwalimu nitaka nimalizie yes. fungu la sita. la sita mm. ni sitaasita hicho kitabu mm. cha jeremia kumi tukisoma. Naam. Mm. sita inasema hivi mm hapana hata mmoja aliye kama wewe e, bwana wewe ndiwe uliye mkuu mm. na jina lako ni kuu katika uweza mm. unaona anafananisha u, u, ana, anawaelezea bwana anaeleza hakuna mm. aliye mkuu kama mungu mm. au masana yanabebwa hayana mm. masikio ukiangusha alitaainuka hata wakati wanabomua nyumba alitakimbia Unajua? alioni aliongei mwalimu mimi ningependa mwalimu mwalimu wasiaya ajaribu kukasia nati pale kwa sababu hili mambo ambayo sasa ni mambo ya uzima milele na unapoona bwana analalamika akisema kwamba mbona mwaniita bwana bwana na ya, amuisikii yale ambayo nasema kuhusu amri ya pili mwalimu asante mwalimu mm. wenzangu mtaniruhusu kuna hii picha ambayo hutembezwa sana mm. alafu umechorwa mfano wa yesu picha ya yesu mm. na kuna wengine hata wamechukua hizo picha wamezitundika katika nyumba zao mm. A, mtazamaji mpenda wacha nikwambie ukweli unao, na nakwambia bure hiyo picha yule jamaa ambaye huchorwa uh, mfano wake yeye mwenyewe aliomba msamaha aliomba msamaha kwa sababu hakujua kwamba watu wangechukua hiyo picha na waisujudi yani waipe heshima kama kana kwamba anampa heshima mungu huyo e, jamaa ni mfilipiano na naitwa robert hall enda ugoogle na utapata ya kwamba aliomba msamaha kwa sababu hakutarajia mambo kama hayo yangeweza kutokea sasa wewe unaye inamia sanamu angalia hali ya sanamu vile mtunzi wa zaburi anasema katika kitabu chake cha zaburi mia kumi na tano kuanzia aya nne angalia hali ya sanamu anasema hivi sanamu zao ni fedha na dhahabu kazi ya mikono ya wanadamu zina vinywa lakini hazisemi zina macho lakini hazioni zina masikio lakini hazisikii zinapua lakini hazisikii harufu mikono lakini hazishiki miguu lakini haziendi wala hazitoi sauti kwa koo zake alafu nane anasema hivi wazifanyao watafanana nazo kila mmoja anayezitumainia eh? <laughs> naona sa, sababu naona hilo ni neno la bibilia usema na mungu amesema unapokwa unapotengeneza hizo masanamu na kuitumia kitu ambayo haioni lakini we unaamini nakuona naposema hebu niombe mbele za mungu lakini ha, ha, haina uh, akili we unafikiria na unafanana na hiyo kitu kwa sababu watu wa mataifa <laughs> ndio wanafanya mambo kama hayo watu wa mungu hawafanyi hizo vitu kwa sababu hiyo kitu hata ukitupa yeye hapo Ajuhi ya kwamba padri amenitupa amenitupa pale utarudi na kuikanyaka pale haisikii chochote lakini wewe unaminiakamba inakusaidiamaliu mwalimu uh, <laughs> kidogo tu yeah. naangalia na, na, na katika kitabu cha wafalme yeah. wa kwanza wa mangoa kuminatisa fungulakumina nane mm. mungu anasema ya kwamba licha wanadamu wanatenda hayo mm. mungu anadhihirisha ya kwamba kunao wale ambao watakao simama imara nawwasicha wakavisujudia wala kuviinamia mm. kwa mfano katika kipindi cha mtumishi wa mungu ambaye alikuwa anaitwa elisha mm. katika mm. eh, elia ndiye yeah. elisha mm. katika kitabu cha wafalme wa kwanza kumi na tisa kumi na nane inasema hivi mm. pamoja na hayo nitajisasia katika israeli watu elfu saba mm. kila goti lsliisilomwainamia bali na kila kinywa kisicho mpusu Kisicho mpusu sasa ukiangalia wakati ule mungu anasema kwamba alichitwalia watu walio simama imara watu elfu saba ambao hawakusujudia sanamu ya bahali wala kuipusuo oh, lu kumbe watu wengine wanapusu sanamu yaani kupusu ni kumaanisha namna gani ni, ni kuiendea na kuimumunya <laughs> kuweka midomo yako kwa hiyo sanamu na kuiramba sisi eh hiyo ni kuisujudia na sasa kula kuipusu ni kumaanisha ya kwamba kinywa chako kinaenda kwa hiyo sanamu unairamba una ama unaimumunya sanamu iliyochongwa na mkono na kitu ambacho ambacho hakioni kwa hivyo, hata likubwa mm, sana mwalimu tunaona kwamba mungu anasema kwamba kuna wale ambao waliosimama imara hawakuweza kuelekeza mawazo yao kwa abali mm, mm, kuweza kuinamia kana kwamba itawasaidia mm. na kwa hivyo mwalimu uh, tunapojifunza amri ya pili na mungu ameongea juu ya vitu viwili na anasema kuitengeneza sanamu ya kitu chochote. kitu chochote iko na sura ya mwanadamu mfano wa kitu Mwana, chochote hata sura ya mama amaman mwanamume mwanamme sehemu ya pili usi na kuibusu yani <laughs> unaenda hiyo sanamu iko mbele yako maybe tuseme sanamu ya Maria iko ama sanamu ya Yesu Lamu. unaenda pale una unaisujudia unainamaa paka unaambusu una unaipusu hapo hapo kuna kiboko na, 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 na. na ninadhani kwamba watu ambao wako Kenya saa hii wako na habari eh. kwa mambo ambayo yanayotendeka hmm. mara nyingi sana tumeona viongozi wainchi hmm. eh wanakwenda kwa kiongozi wa kanisa mm. ni nikana kwamba wamemuogopa mm -hmm. hali hiyo ya kuchinyenyekesha mbele za mtu mwanadamu ambaye ni dhaifu bibilia nadhirisha kwamba mwanadamu ni kiumbe kilicho dhaifu maybe mwalimu umeleta jambo uh, mwalimu sehemu hiyo mambo ya kusujudia mwanadamu kuinama mbele ya mwanadamu ni jambo gani ambao uh, tungejifunza pale na mtazamaji aone bwana usema nini katika hiyo sehemu ya pili ya amri ya pili ya kusujudu je tumeona kusujudi mbele ya sanamu ambayo umetengeneza ni mbaya na je nikiwa ni kiongozi wa dini unaweza sujudi mbele zako ku. unajua kuna jambo la hatari sana ambalo tumesikia katika kitabu cha zaburi sura ya miamoja na tano mstari wa nane meni tisha inasema wanaofanya hizo sanamu watafanana wata nazo, nazo. Hmm. yani mi tena nirudi kuwa kama hiyo sanamu hmm. akili hamna hmm. macho hakuna pua hakuna mdomo iko miguu haifanyi nitakuwa kama hiyo sanamu yani tabia itakuwa kama hiyo sasa katika jambo hilo la kusujudu limeandikwa bwana anasema ili tuweze kusikia na kuyatenda yale ambayo anayasema tupate kuwa wenye hekima ufunue ishini na mbili kwanzia mstari nane na watisa nitasoma nami yohana ndimi niliyeyasikia na kuyaona mambo hayo na hapo nilipo yasikia na kuyaona nalianguka ili ni sujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo naye akaniambia angalia usifanye hivi mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wale wayashikao maneno ya kitabu hiki msujudie mungu unaona malaika anakataa na malaika ajawaitenda dhambi na ajui dhambi ninini lakini anasema mwanadamu aliyanguka asimsujudie yeye mebi mwalimu wasea anaweza kutuongezea sehemu ingine pale tumeona yo, yo, ma, tumeona malaika ametoka binguni na malaika hajaanguka dhambini na mwanadamu kiongozi ambao ni johana anaenda kumsujudie anasema la hiyo usifanyi kwa sababu mungu peke yake ndio stahili uiname mbele yake sio mwanadamu na tunaona pia mtumishi petro mwalimu wa siaya je tunajua kuna hata petro ambao huwa tunasema ndio kiongozi wa dini ndio aliwahi ruhusu mwanadamu kumsujudia ndio huyu hmm. petro ambaye alikuwa mwanafunzi alikaa na yesu alikula na yesu alitembea na yesu hata hivi sasa katika ulimwengu wa sasa kuna majumba makubwa makubwa makanisa makubwa yanaitwa kwa jina la pita mm. yeye je alikubali kusujudiwa tuone mm. katika kitabu cha matendo kumi aya ishirina tano hadi ishirina sita anasema hivi petro alipokua korone... Petro alipokuwa akiingia kornelio akatoka amlaki akamwangukia miguu akamsujudia huyu ni kornelio alikuwa mtu ambaye alikuwa mkamilifu alikuwa akisoma biblia sana alipomwona petro akija aliondoka kumkimbilia ili afanye nini amsujudia lakini sasa sikiliza petro alimjibu alimjibu namna gani lakini petro akamwinua akasema simama mimi nami ni mwanadamu naona sasa huyu ni petro yeye pia alikataa kusujudiwa mm. na huyu petro ndio tunamchukua kana yani kila kitu tunamwona nikana kwamba ye ndio mkuu wa dini mkuu wa nini asante. lakini yeye mwenyewe alikataa kuinamiwa alikataa kusujudiwa asante mm. kwa hivyo tunaona ya kwamba petro malaika amekataa mambo ya kusujudiwa kwa sababu amri ya pili imekataa wote wanatii amri ya pili na petro pia amekataa mambo ya kusujudiwa kwa sababu amri ya pili imekataa nao yesu mwenyewe kuna siku ambao pia shetani anaenda kumjaribu kwa sababu shetani anapenda kusujudiwa yeye anapenda kuchukua nafasi ya mungu yesu uh, walipambana namna gani mwalimu leo fundisho ni nzuri sana mm. katika kitabu cha matayo mlango wake wa wanne yesu baada ya upatiso wake tunaambiwa kwamba shetani akamchukua uh, akamchukua katika sehemu ya chuu mm. ya mlima mm -hmm. na hivi ndivyo biblia imenakiri mm. matayo nne ustari wake wa nane kisha iblisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari zake akamwambia haya yote nitakupa nita ukianguka kunisujudia tunaona mm. shetani anataka ibada ifanye kwake mm. kumsujudia mm. lakini sasa jibu lake yesu kristo lilikuwa wapi mm. lilikuwa vipi yesu akamjibu katika lake la, la kumi ndipo mm. yesu akaalipo nenda sako shetani kwa maana imeandikwa msujudie bwana mungu wako umwabudu yeye peke yake sasa hiyo hiyo tunapata yu neno kwa mara ngapi sasa malaika alisema hiyo Sujudie nani? Mungu peke yake. Yesu tena anarudia hiyo Yesu naye anasema ya kwamba msujudie Mungu peke yake. Uh -huh. Unajua tunaposema peke yake inamaanisha uh -huh. ni huyo mmoja tu. Uh -huh. Hamna mwingine ambaye anachukua uh -huh. nafasi yake na sababu ukaonyesha kwamba tunapokuwa katika ulimwengu huu uh -huh. Yesu mwenyewe alikuja kutunza amri za Mungu. Uh -huh. Naye anatuelekeza ili sisi tulio wafuazi wake. Tusiche uh -huh. tukawa kama watu wa mataifa. Uh -huh. Anasema anayesujudiwa uh -huh. ni Bwana Mungu ya. Peke yake Mbaba, baba mmoja tu ambaoanasujudiwa n ambao yesu alisema ni mmoja hiyo ile amri ya kwanza naam sujude tu mbele ya baba mbinguni a baako naona aa malimu eia pale mm. <laughs> ni kuna kuna hatari gani kuna madhara gani tuseme ni ni kwamba niko na baba mtakatifu hapa duniani <laughs> naea ni enda nisujudu mbele zake ama niko na hizo masanamu nimeweka pale kwa kanisa na kwa nyumba zangu ninaweza kuinamia na kuisujudi na kuituma kwa mungu kuna madhara gani nitasoma na wewe mtazamaji bukumbu la torati thelathini hmm. kwanzia mstari wa kumi na saba hmm. lakini moyo wako ukikengeuka usipotaka kusikiliza lakini ukavutwa kando kwenda kuabudu miungu mingine na kuitumikia nawahubiri hivi leo hakika mtaangamia hamtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi uivukiayo yordani uingie kuimiliki nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea nime mbele yako uzima na mauti baraka na laana basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako kumpenda bwana mungu wako kuitii sauti yake na kushikamana na kushikamana naye na kushikamana naye na kushika kwani hiyo ndio uzima wako na wingi wa siku zako upate kukaa katika nchi bwana aliyokuapia aliyokuwapia aliyowaapia ba, baba zako ibrahimu na isaka na yakobo kuwapa mwisho tunaona katika kitabu cha ufunuo kumi na nne mstari wa sita kumi na nne mstari wa sita tuende na wewe msomaji wetu tuone anasema hivi kisha kisha nikaona mstari wa sita na wa saba mm. kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele awahubiri hao wakaao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa akasema kwa sauti kuu mcheni mungu na kumtukuza kwa maana saa ya hukumu yake imekuja msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji tisa na mwingine malaika watatu akafuata wa akisema kwa sauti kuu mtu wa yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake na katika mkono wake yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwanakondoo hiyo ndio madhara ambayo yatapatikana kwa wale ambao hawataki kusikiza sauti ya bwana asante kwa hivyo dwe, kwa sababu ya wakati tumeona mtazamaji hapa bwana anasema kwa nini mwanaita bwana bwana amuyatendi nisemayo nakumbuka siku ya mwisho atawaambia kwamba nilisema mtii amri za mungu katika amri ya pili mkakasana na mambo ya sanamu ingie ni motoni sasa ndio unaona malaika mungu akatuma malaika wapili na watatu akionya ulimwengu mzima ya kwamba mwenye eh, stahili kusujudiwa ni mungu peke yake na hiyo baba mtakatifu peke yake na ukipatikana okay, siku hiyo ya kwamba ulikuwa na sanamu kwa sababu utakapofufuliwa utamuka kama ulikuwa na sanamu utamuka tu na hiyo sanamu yako na utapatikana nayo hautajificha utaingia motoni maybe ya mwisho uh, uh, tungependa tusome <laughs> kama uh, kuna uhusiano kati ya kanisa na, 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 na sanamu kwa sababu yetu imeisha mm. mwalimu waje nisome katika kitabu cha wakorinto wa pili mm. mlango wake wa sita wakorinto mm. wa pili mlango wa sita fungu lake la tuanzie fungu la kumi mm. na sita tena panapat, mapatano gani kati ya hekalo la mungu mm. na sanamu mm. kwa maana sisi tu hekalo la mungu mm. aliye hai mm. kama mungu alivyosema kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea nami nitakuwa mungu wao nao watakuwa watu wangu kumi mm -hmm. kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao asema bwana msiguse kitu kilicho kichafu nami nitawakaribisha mm -hmm. mungu anasema kwamba hamna uhusiano kati ya hekalo lake mm -hmm. yani kanisa lake lirio, mm -hmm. takatifu mm -hmm. na masanamu. Ya Maria hakuna uhusiano wote iwe sanamu ya yakumetameta mm -hmm. iwe gani mm -hmm. iwe ndogo iwe kubwa mungu hana uhusiano na mungu anasema kwamba tokeni mm -hmm. wachaneni na hiyo vitu watu wangu kuja mm -hmm. kwake maanake ni mwaliko mungu anatoa kwamba iwapo tulikuwa tunaabudu sanamu pasipo mm -hmm. nakujua mm -hmm. lakini sasa hivi tuna uchumbe wa ya kwamba sanamu haina chochote na imani yetu mm -hmm. tutoke ndani yake tumwabudu mungu peke Bana amesema mwalimu kwa ekeake uh, jambo ambalo nitasema hapo ni kwamba kulingana na lile fungu ambalo tumesomewa katika kitabu cha ufunuo napata ya kwamba malaika mwenyewe anasisitiza ni mungu peke yake ndiye aweze kusujudiwa ambaye ameumba bingu na nchi na bahari sasa wewe jiulize huyu sanamu ameumba bingu gani ameumba nchi gani ameumba bahari gani yes. asante kwa hivyo wapendwa wenzangu leo tumeangalia tumechambua tu amri ya pili umeona imeongea juu ya sanamu ya kitu chochote na imeongea juu ya kusujudu usisujudu mbele yayo sanamu ama usisujudu mbele ya mwanadamu kiongozi wa dini ama nani hiyo imekuwa kwa mungu peke yake da sabato ijayo tutachambua amri ya tatu nakumbuka pia unapokuwa na vitabu vingine kama kisumu utapoteza network tunaposoma hii amri ya pili kwa sababu katika katikisum amri ya pili hiyo hakuna utaifuata utaiona pale so utapoteza network acha utaweka hiyo kando na tufuate tu amri vile eh, iko katika bibilia utaona tunaenda sawasawa sawa. kwa hivyo eh, sabato ijayo tutaangalia amri ya tatu na amri ya nne pia mwalimu walu baba yetu tunakushukuru sana kwa nafasi ambayo amechelia kuweza kuichambua bibilia yako neno lako linasema ya kwamba anayefaa kusujudiwa na kuabudiwa ni wewe peke yake wanadamu wamepotea na viongozi wa dini wamewapoteza wame wengi kwa kuweza kuja na mifano ya kuwekwa ndani ya mahekalu na makanisa ili ikasujudiwe katika nafasi yako tunaomba msamaha kwa ajili ya hayo yote ambayo hutendeka kwa akili ya binadamu ili tukaweze kurejelea tena umesema katika neno lako ya kwamba utatukaribisha ili tuweze kukaa katika nyumbani mwako na kukuabudu katika njia inayofaa tubariki sisi wote na pamoja na wasikilizaji wetu kwa jina la kristo tumeomba na kuamini amen. amen kwa hivyo mungu aweza kuwabariki kama kuna swali tuma kwa 0722488993 072488993 ama hiyo yenye iko katika runinga tumia hiyo na tutajibiwa